mtumishi wa Mungu mwana nabii. Kweli kwa Yesu tunaburudika. Kila kitu kinapatikana mahali hapa. Sawa. Dada huyu alikuja mahali hapa, alikuwa na ataki, anaota ndoto kwamba ananyonyesha. Na alipoamka asubuhi tu, ziwa likawa linamuuma. Lakini baada ya maombi machache tu siku ya Jumapili, amepona kabisa na paka leo ziwa aliumi kabisa. Anamtukuza Mungu wa madhabahu ya ukombozi. Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Mwambie adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Oh, niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Mwambie adui zangu, Yesu nifiche. Hallelujah. Okay. Wangapo anamkumbinti huyu mwanzoni mwishoni kabisa wa ibada? Nadhani ndio tuliomba au ilikuwa baa kabla? Mwishoni kabisa. Mtumishi wa Mungu mwana wa nabii, binti huyu aliota usiku ananyonyesha mtoto. Cha ajabu ameamka asubuhi, ziwa linamuuma mpaka sasa hivi. Ulikuwa unanyonyesha? Nimeota namnyonyesha mtoto. Mtoto. Ndio. Ulipoamka asubuhi? Ziwa linaniuma, ziwa la kushoto. Kushoto mpaka sasa. Ndio. Yaani huwezi kugusa hivi. Yaani linauma kama mdudu anatembea. Kama mdudu anatembea. Ndio. Ona. Yeye alikuwa anaota ndoto ananyonyesha mtoto. Kumbe sio mtoto huyo kikawaida. Ni mapando, walikuwa wanapandikiza kitu kwenye ziwa. Sasa kuna kitu kiko hapo, lazima kitoke. Yes. Hem tueleze ilikuwaje. Jitaja jina lako alafu tueleze nini kilitokea mpaka ukaanza kuona shida ya ziwa lako titi kali na uma. Nini kilitokea? Kwa majina naitwa Salome Joseph, mkazi wa Ngara Mtoni. Ilikuwa nimeota ndoto usiku Ijumaa. No, Alhamisi niliota ndoto usiku na mnyonyesha mtoto ziwa la kushoto. Unanyonyesha? Ndio. Mtoto kabisa. Nilipota na mnyonyesha mtoto ziwa la kushoto, asubuhi nimeamka ziwa linauma kama mdudu anatembea ndani. Hilo hilo ambalo ulikuwa unanyonyesha? Ndio, linauma kwa chini. Kama kuna mdudu ndani. Ni kama kuna mdudu ndani. Paka nilipokuja kwenye ibada bado likali endelea kuuma. Ndio nikaja hapa mbele ukaniombea baba. Ehe, baada ya maombi nini kilitokea? Baada ya maombi nilipona pale pale paka leo sisikii tena ile hali. Huyo mdudu amepotea. Amepotea. Jamani, hii mambo ya ndoto haya, kuna watu wanaota ndoto wanazipuuza. Lakini ndoto ilianza, binti huyu hana mtoto au na mtoto? Hapana. Hajawahi kuwa na mtoto wala kubeba mimba. Lakini cha ajabu akashangaa ananyonyesha mtoto. Usiku alipoamka asubuhi, lile ziwa lilokuwa ananyonyesha mtoto usiku wa ndoto, akaanza kuhisi lina, kuna mdudu yuko ndani anatembea. Huyo mdudu alikuwa anatembeaje yani? Nini kama wale wadudu ambao wanatembea hivi? Wanakuwa okay, wadudu wanaotembea. Kwa anatembea kwenye ziwa lako? Kwenye ziwa kwa chini ndo alikuwa anatembea. Ni linauma linaacha. Mara ukanaona nahisi kama mdudu ya kabisa anatembea kwa ndani. Anatembea kwa ndani. Ndiyo. Kwa hiyo hali ukashinda nayo mpaka jioni? Nikashinda nayo mpaka jioni. Ndiyo ukaja ibadani? Ndiyo nikaja ibadani. Baba ninamfungua binti. Pepo ya kansa. Mapepo ina yote. Toka nje. Toka nje haraka. Waka moto, rusha moto, sema fire, mweka. Fire. Tena. Fire. Toa uvimbe haraka. Toa haraka, toa hiyo vitu. Kimbia. Rusha moto tena. Fire. Rusha moto. Fire. Shika tumbo lake. Fire. Kwa jina la Yesu. Baba ninamfungua kuanzia saa hii. Kwa jina la Yesu Kristo. Hawatakaa hapo kwenye hilo titi. Kuanzia leo. Amesimama juu akague. Na baada ya maombi ndio ikapotea, mpaka leo hakuna tena hiyo mdudu. Sijasikia kabisa. Hadi kuna saa na kati anasema au itarudi, ni lakini haijarudi tena. Haijarudi tena. Ndio. Watu wengi ambao wanashangaa, mara anapima anaambiwa uvimbe, mara kansa, mara sijui nini, saratani, sijui na vitu gani, tayari unagundua huenda ilianza kwenye ndoto. Huyu angeacha huyo
ilo ni pepo tayari lipanda, lilipandikiza kitu kwenye nini? Kwenye ziwa lake. Alikuwa ananyonyesha anahisi ni mtoto, kumbe ni pepo. Sema watoto wa kipepo kwenye ndoto. Watoto wa kipepo kwenye ndoto. Waka moto na kufa kwa jina la Yesu. Waka moto na kufa kwa jina la Yesu. Sema fire! Fire! Kabisa kabisa. Mdudu anatembea kabisa. Emtulia hapa. Ulikuwa unasikia mdudu unatembea. Ndio. Sasa hivi aliumi kabisa, kabisa na kabisa. Umegusa hamna maumivu yoyote. Nimelibinya kabisa. Kabisa hamna maumivu. Amna. Yesu ni mzuri. Angalia, baada ya maombi imepotea kabisa. Lakini cha ajabu ilianza kwenye ndoto, akishika ziwa linauma, alafu mdudu anatembea ndani. Nini kingeendelea mpaka mwisho? Ukuta mtu anapima anakuta nini? Kuna uvimbe au kansa au chochote. Lakini Mungu ni wa ajabu. Msipuuze ndoto. Na usikiliza kwa njia ya redio, usiwe mtu wa kupuuza nini? Ndoto. Ndoto. Facebook unayeniangalia, YouTube, usiwe mtu wa kupuuza nini? Ndoto. Ndoto. Ukiota ndoto ishughulikie mapema. Amen. Wanasema hata mkuyu ulianza kama mchicha. Kwa tatizo lilochukua miaka 20, miaka 40 lilianza kwenye ndoto huenda. Ila mtu alipopuuza likaendelea kukua, mwisho likawa kama mkuyu. Usipuuze nini? Ndoto. Shughulikia ndoto mapema. Nyosha mikono yako juu ni kuombe neema. Bwana Yesu, natamka upenyo. Amen. Natamka neema, natamka baraka. Amen. Natamka ushindi kwa binti huyu. Amen. Adui hata muona tena, hawatapandikiza chochote kwenye mwili wake kwa jina la Yesu. Sema amen. Amen. Mpeni Yesu makofi mengi mazito. Hallelujah.